Sikia Steve, tunafanyaje? Pale wale ni Waislamu, kwa kufuturu ni waki? Wakika. Wakika jioni, kwa cha kufanya hapa. Tunaingia mundani. Steve, usitaki wote ujinga. Wewe ndio unalibuga dakika za mwishoni. Tatizo wewe sikuamini. Twende kwa dazeti tukitoka kule. Dazeti gani? Wewe unaenda kupewa maftari baada ya kuvizia iftar huku? Hah? Sasa kuna tofauti gani ya iftar na futari? Ishitaji. Sasa huyu iftar, iftar anachukua mamiogo tunaweka mawesi au kolie na maji anaweka na chai tayari. Sasa kwa hiyo iftar nao ni nini? Iftar unakuta chapati za maji, chapati za mafuta, mandazi. Kachori, nini, hoho, karoti, vitu vote. Sina akili, wendo, una akili. Asa, sikia. Sikia sani, uu unanambia nini wakati mina nakupa mchongo. Wendo wazinguaga. Tunaenda mle ndani, saa. Chakufanya. Tufanya kitu chochote tuwaflaishe. Ili watu pende, tupate vibe la kula futari, watu walike kwa futari, watu futulishe. Tunimbe nyimbo yote. Yani chochote kiata kama ni kuimba, ni kudansi, kufanya chochote. Au ngoja, au niende mimi ni kakae chooni mpaka muda wa futari ufike. Chon tena utafuta nini? Eh, no Steve, mimi naongea vitu serious unaanza toto tena. Ukacho nuko utafuta nini? Wewe mko majini. Ah, sawa basi. Wewe tuone nani kubwa ni kwa furahisha. Hah? Wewe Steve sio karibu. Wewe nipate. Na nitengeneza michongo vizuri wewe dakika za jioni unakuja unazingua. Ah, mimi nakwambia uko stani. Wewe unazingua dakika za mwishoni. Ramazani ni siraha yangu lema ewa Islamu fungeni mpate afya njema jina langu Ramazani ni siraha yangu lema ruka kimasai jajani akivita wewe unazingua hiyo ni nyimbo ya kanisani wewe yo kweli acha kumpiga bwana. Wewe ah nawe mabaya haya kuweka uani hapa wewe. Ndio lili mtoaga jicho ama diki jicho hilo? Hamna. Sio ile nani? Daudi alimpiga nalo goli yatu. Sio hilo? Hamna bwana. Nilikuwa na hivyo hivyo. Na chongo choma. Asante. Sawa. Wale kuislamu. Eh dogo atajidi ujambo. Mabanwa ndugu wangu tumbo limenibani kwa naomba kujisaidia. Suna somo laki. Kwa muna banu. Pita hapa, sele mpile. Ah, ina shida, sawa. Haa? Ah, ninge pata kiti hapa. Ninge kaa, tukaanza kupiga stories za dua sasa. Hemu nchukulia kiti. Hapa nilipata kiti na kaa kabisa. Mfungo naenda laki. Tutamaliza huu mwezi? Kwa nini tusimalize wakati mwezi wenyewe kwa mwaka unakuja mara moja? Hivi nani nyinyi mtokagi kwenye mwezi? Kwa mwezi kama huu sio kuzurua, unafanya ibada zako, unaswali, baada ya kuswali unarudi kwa ajili ya kufanya zikali zako, unakaa na familia. Sio mwezi wa kuzurua kama mwezi mwingine. Bwana mmaliza mfungo utaisha au unaonaje? Mfungo hautaisha. Huyo. Eh, mshachukua na kiti simu. Jamani, Shehe! Shehe, nani katoka chooni hajamwaga maji jamani? Hamna lingi uwani. Wetu kwa hapa. Kwa nini umemua ingine viatu vya hivyo ndani? Ndaro, hivyo una akili timamu kweli? Sasa mimi nimefanyaje? Unashindwa kunikumbusha kama naingia na viatu toi. Una akili kweli umo kichwani kwako umo kweli ndani. Usinishike. Huh? Haya, wao wamesema nani futari limeiva. Harafu hawataki ule wewe, wanataka uondoke nibaki mimi. Utajisikia? Huh? Wakikufukuza hapa wanataka nile mimi wewe uondoke unajisikiaje? Wewe unawasemea? Wewe unakumbuka. Steve, Steve. Tutachakazana hapa baba. Mimi havitoki mbali najijua. Unanifananisha na yule mjinga Steve, si ndio? Yaani mimi najua Abdara unaniita Steve. Yola. Sawa hiyo. Na tani ana watu na kuflaisha leo tu mfly. Sasa bla. Udogo mbitu mpe ajira. Kwenye kundi letu lile afai. Ataweza kupiga bezi. Eti bezi utaweza kupiga watu kupe chekeche.
Ha? Au kama kishindwa tunampa kofia kukusanyia hela. Brother sisi tunahusika na kupiga manani yale ngoma zile za vinyago babani siku ya Eid. Itindigidindi. Tunaomba hela hela ya mafuta. Hata kashinta no sisi tunapoga njoo gazi. Ha? Usikie unapita banana piga anga hata tamaa. Wapiga dufu maarufu. Itindigidindi. Hata madufu. Ha? You know, kuna ile ngoma moja tuliimba. Ile ngoma tuliimba sisi ile ya ile nawaona nawaona machelewa kula daku nawaona nawaona machelewa kula daku hapa kwangu watoki amkeni mla daku ah nataka donoa nataka donoa nataka donoa nataka donoa nawaona yani tumeimba yani dufu tunapigaga tunataka kula daku hadi lugha mbalimbali tunajua ya sio Kiswahili wala Kiingereza tu hebu mpe kidogo dogo mai simuka. Yes, Miss Rema Norman. Wakai Fanta. Na? Na, mnini unaulizo? Arufatia. Miss. Umu nabatisha. Wambaje ni wenyeji wa wapi? Haa? Ah, siso wenyeji, blaz. Mnakaa wapi? Yani kukaa, tunaporaza mwili wetu au walipo wazazi wetu. Sasa hivi tukisema tumemalizana na nyie mnaenda nyumbani mnaelekea wapi? Yaani tukishamaliza kula. Ha? Sawa, baada ya kula mko nyumbani wapi? Tutakwambia ngoni. Afu muda. Oho, nimesahau saa nyumbani. Sijui nisaidie kuangalia hapo kwenye simu yako. Ni saa ngapi? Nimefunga lakini. Ha? Tumefunga. Nisaidie shehe kuangalia hapo saa. Sasa hivi bado mapema sana. Ah, sawa. Leo chungu changa. Chungu. Okay, tuko 10 la ngapi? Nitakuwa mwenye 10 la kati ya 10 la 15 au 10 la 14. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Au yani unazungumzia kwa answer. Wewe kwanza ustaze mngoja afu mkubwa. Mbona katoto kako kimya? Ha? Una shida gani umetusa kama na nini ndugu yangu toka tufigwe na tuangalie jicho baya. Hata ukoesha upendo tupige story ni maswali, yani swali juu ya swali. Ni futari tu ndo anafanya tufanyia hivi wewe baba. Kweli au kuna kingine? Dogo, unatamani tuondoke au tuendelee kuwepo? Mtoto ashatupenda. Kuondoka ni uongo. Nako ni wale wale. Ah, mtoto ashatupenda Steve. Eh? Ni ngumu kuondoka. Babake ndo changamoto. Mtoto ashatupenda. Dogo twende. Haya. Sio naongea. Tuko vyetu anapenda. Ha? Roho mbaya tu. Uoga. Yani tunafungia vidogo anaona la. Na yule mtoto wako yule? Yule yeye hajafunga. Mbona akana kanzu? Ah, hajavaa tu afa hajafunga. Unajua kuna watu waruhusiwi kufunga. Watu gani wasifunga? Anakula. Ni anakula? Kuna watu waruhusiwi kufunga. Watu gani? Cha kwanza mwanamke ambaye yupo kwenye hedhi. Mhm. Cha pili mgonjwa kama mtu ana vidonda vya tumbo. Ndio unasikia uko hoi unaumwa, ujambo? Amoreko. Usifu umesikia? Endelea kula huu ugali huu unatia nguvu mwilini. Utakuja kuwa na nguvu siku ya siku utarudi katika hali yako ya kawaida. Sawa? Unaitwa nani, Fadhilu au Hamid? Ha? Ha? Una mwanzo Steve amdunda vya tumbo na yeye. Acha nikaribisha asili. Unanikaribisha? Ah, dogo, reka kwambia na njaa. Usifu. Mbona nimekukaa mdomoni hivyo wewe? Toka mwana nyamara kuru unanifatafata tu muda wote unatajataje. Mimi si nakwambia naitwa Abdal. Una akili timamu kweli? Kenge mjinga nini? Mimi kaanzu tu kuoga. Shetani kabisa kibidubidu mjinga mkubwa wewe. Ona sasa mpaka nafungulia sababu ya matusi. Ha? Dogo naomba tu ugali. Kunja sura nikubutue.